Aro boss. Oh, I was requesting for just 2 weeks. Nienda nyumbani matanga and I will be back in time. Asante. That is you. Shemurasiri and unscrambulasiri. Unaomba ruhusa ya kuenda kwa matanga ya mtu ambaye hauku sacrifice even a single evening wende kumuona hospitali wakati alikuwa anakuhitaji. Sahi wakati hata akuhitaji, hakuoni, ndio unaomba ruhusa uende nyumbani matanga. Saidia mtu akiwa hai, wacha kungoja akufe. In fact, most of you nisajua, kumbe mkitaka kuomba ruhusa mnatumia matanga. Sababu mnajua mwezi nyimwa nafasi ya kuenda nyumbani matanga. Munaomba ruhusa, wengine munaenda kuona wasasi wenu, wengine munaenda kuona miradi yenu ya usago, wengine munaenda kuona mwapensi wenu, wakusikini mpango ya kana, mpango ya juu ama ya chini, wengine, hiyo ndo time, munaenda kuonesa watu msalu nwa magari. Ndo unaenda kuonesa watu, ukona nguo mpya. Hiyo ndo time, munaenda kuringa ya kwamba, umefanya maendeleo. Lakini, saidia mtu akiwa hai, wacha kungoja akufe. Musa nunua suti sai. Akiwa hai, mungempatia kwa kasuti. Hata kama nikamtumba hapa chini, apost Facebook naye apate likes na comments, hata atumie kuenda church. Sai, Musa pigia the best designers. Munamwambia, "Hello? Make sure the cufflinks are made from Italy. Yeah, and the suti has to be laced with copper with gold linings. Hiyo suti hata kingia kwa coffin." The only thing tunaona ni kutoka hapa kuenda juu. Hizo cufflinks zenye mlinunua expensive asionekani. Eh? Ni termites ndo wanaraiki na kucomment saa hii huko chini. Saidia mtu akiwa hai. Wacha kungoja akufe. Alafu, hapa ndo mnanichekeza sasa. Jamaa akiwa hai alikuwa naomba hata rent. Mumusaidia tu kulipa rent. Saa hii wiringiri bila kuulizwa. Musa mchengea nyumba mbili. Moja ni yenye hata rara ndani, atarara tu labda usiku moja, kesho yake azikwe. Nyingine ni yenye atakaa ndani forever, hiyo coffin. Hundreds of thousands. Musingoje mtu akufe, saidia mtu akiwa hai. Akiwa hai, wacha tu asimu tu nimekufa le. Nikuche nikupate kwa matanga yangu. Nitaomba setani ruhusa. 2 minutes, nirudi hiyo pesa nye unatoa, ndo natumia kukujoma. Mukwenda huko sana. Saidia mtu akiwa hai. Wacha kungoja akufe. In fact, sometimes it's not about the money. Eh? Unatapata mtu anataka ku give up. Kama sema ni kama msanii useless kama mimi for example. Eh? Umeona chama hata hana likes. Fanya hivi, hata kama labda upendi content yangu niambie Nyakundi, napenda sana kazi yako. Ebu fanya hivi, padilisha hapa, weka hii. Eh? Unaweza pata umeniongeza moyo wa kusonga mbele a few steps. Na nikipata mwingine pia huko mbele anipatie moyo na mwingine anipatie moyo unapata tunasonga. Saidia mtu akiwa hai. Usingoje akufe. Na wale watu ambao mnasherehekea wakati mtu ameanguka, nyinyi ndio ma agents wa setani wa kwanza kwa hii dunia. In fact nyinyi ndio setani, ni vile hamjui. Saidia mtu akiwa hai, msingoje akufe. I'm not happy. Leo hata sipigi intro. Nyakundi, yani the only guy from Kisi ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka bass. Na kama hausikii bass, enda hii ndio fanywe satari ya masikio, wewe ndio hausikii vizuri.